Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana wanangu wote ambao mko katika mataifa mbalimbali. Mungu awabariki sana na Mungu awatendee mema. Ni siku nyingine ya baraka ambayo Mungu ametupatia. Ametusaidia kuamka tukiwa salama na ametusaidia kuamka tukiwa na afya njema. Chukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Zikiwa zimebakia saa chache kuweza kuvuka mwaka, wacha tumshukuru Bwana kwa matendo makuu aliyoyatenda. Kule ambako ametutoa Mungu, katika umbali ambao Mungu ametutoa, leo ni siku ya kusema Ebeneza ndiye Mungu wetu. Ni siku ya shukrani, ni siku ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu. Leo katika kumshukuru Mungu, tutakuwa na mkesha mkubwa sana ambao utafanyika hapa hapa YouTube, na mkesha huu utafanyika moja kwa moja kutoka kanisa letu zuri kabisa la Nuru ya Uzima Assemblies of God hapa Tanzania. Na wanangu wote wa International Prayer Ministry, ninawakaribisha sana kufuatilia mkesha huo. Tutakuwa na maombi mazito kabisa ya kufanya uvuke mwaka ukiwa na ushindi. Tutakuwa na maombi maalum ya kukuombea Mungu akupe neema ya kwenda kumiliki na kutawala katika mwaka ujao. Bible inasema ya kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa. Tunatarajia mwakani Mungu akikuvusha akakufanye kuwa taifa kubwa, akakutendee yaliyo mambo mema, na Mungu akasimame na wewe. Kwa hiyo usiku wa leo utakuwa ni usiku wa kukumbukwa, kama Mungu alivyomwambia Musa, usiku huu ndio nitakaofanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, na nitapita katika kila nyumba na wazaliwa wote wa kwanza wa Farao, kuanzia Farao, wafanyakazi wake, mawaziri wake, na mpaka kijakazi wake, watafiwa na mtoto wa kiume, na patakuwa na kilio kikubwa katika Misri, na hicho kilio kitakuwa ni kilio ambacho kitasababisha Farao na kiburi chake na jeuri yake awaachie muweze kwenda katika nchi ya ahadi. Lakini katika Israeli hapata kufa hata mbwa, hapata kufa hata panzi, maana ulinzi wa Bwana utakuwa pamoja na Israeli. Basi niseme ya kwamba Mungu ametulinda, ametuvusha milima na mabonde. Tulianza mwaka na Bwana. Tulipoanza na mwaka na Bwana, ni mengi tumepitia. Mengine yalikuvunja moyo umepitia, mengine yalikuvunja moyo, mengine yalikutia moyo. Wakati mwingine ulilia, wakati mwingine ulifurahi. Mungu alikupa faraja. Katika yote, shukuru Bwana, hata kama mwaka huu haukuwa mzuri kwako, lakini kwa sababu ya uzima Mungu amekupa, kwa sababu ya afya Mungu amekupa, kwa sababu ya kwamba uko hai, wengine wamekufa, basi ione tu hiyo ni sababu tosha ya kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa matendo makuu. Mungu amekuongeza siku, amekupa nafasi nyingine ya kuvuka mwaka. Mimi ninaamini utavuka. Wewe unayenitazama, naamini kwa imani Mungu atakuvusha. Zimebaki saa chache kabisa tuweze kuvuka mwaka. Hakikisha unavuka na Bwana. Hakikisha unavuka na upako. Usivuke na mikosi, usivuke na laana. Mwaka unaokuja si mwaka wa umaskini tena, si mwaka wa kulia tena, si mwaka wa kulalamika tena. Ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kukumbuka na kukumbukwa na Bwana. Bwana atakukumbuka wewe na uzao wako. Sasa basi, nichukue nafasi hii kusema jiweke tayari kabisa. Tutakuwa na mkesha kwa wale ambao watafuatilia kwa mtandao. Mkesha utakuwa live YouTube kuanzia saa 5 usiku. Tutaanza usiku saa 5 mpaka saa 10 ya alfajiri. Kwa hiyo ni kuombe sana. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Kibali cha Bwana kiwe pamoja nawe. Wingu la Bwana liwe pamoja nawe. Na utukufu wa Bwana ukuangazie pande zote. Mungu akamwambia Musa, uso wangu utakwenda nawe, nami nitakupa raha. Kabla hujavuka, mwambie Bwana, nenda nami, uso wako uende nami. Uso wa Bwana ukienda pamoja nao, hautapata shida. Hautapigwa vita na maadui zako wakashinda. Mungu atakupigania. Mungu atakufanyia neema.
Mungu atakufanyia baraka. Uso wa Bwana uende pamoja nawe. Na kuombea baraka uvuke salama mwaka. Wewe na uzao wako. Pokea baraka za kuvuka mwaka. Bwana kutendee yaliyo mema. Akuvushe mwaka ukiwa umeshinda vita yako. Akuvushe mwaka ukiwa umepokea baraka. Hii ndio baraka ya Baba. Ninayo kubariki mwanangu popote pale ulipo. Na wewe ambaye unanitazama, ambaye bado hujakuwa mwanangu na unatamani mimi niwe baba yako wa kiroho, basi chukua nafasi hii kunitafuta kwa namba hizo hapo, ili niwe baba yako, nikulee, nikuchunge, nikufikishe mbinguni. Tunatarajia mwisho wa yote tuende mbinguni kwa Baba. Inawezekana uko katika nchi ambayo hauna mchungaji, uko katika nchi ambayo hakuna kanisa, na wakati mwingine labda kuna makanisa lakini bado hujapata amani ya kuingia katika hayo makanisa. Tafuta baba wa kiroho mzuri ambaye utajiconnect naye. Huwezi kubarikiwa bila kuwa na baba wa kukutamkia mema. Huwezi kuinuka bila kuwa na baba wa kukuinua katika ulimwengu wa roho. Lazima uwe na baba, lazima uwe na madhabahu, lazima uwe na mahali ambapo jina lako limewekwa ukumbusho mahali hapo. Mahali ambapo Mungu anapokuja kubariki watu wake, anakukuta wewe, analikuta na jina lako, anayakuta na matendo yako. Kwa hiyo niseme na wakaribisha wote ambao mko kwenye mataifa ambayo pengine hamjabahatika kwenda kwenye makanisa. Umetoka Afrika, umeenda kutafuta maisha, na umefika huko, unaona kabisa hakuna mahali umejijoin kwa kuabudu, na unatafuta baba hujapata, unajaribu kuangalia, unasema watu wengi wamekosa uaminifu katika habari ya huduma, umeumizwa sana na umeharibiwa maisha, lakini uli moyo wako unasukumwa kutafuta baba wa kiroho. Basi niko tayari kukulea, niko tayari kusimama na wewe. Wale ambao walikuja wakasema wanataka mimi niwe baba yao, leo hii maisha yao yamebadilika. Wale waliosema wanataka mimi niwe kiongozi wao wa kiroho, leo maisha yao yamebadilika. Wako na ushuhuda mkubwa. Kwa hiyo usichelewe mwanangu. Mungu akupe neema na ufunuo ya kujua mahali ulipo ni mahali sahihi. Mimi ni baba yako sahihi. Mungu akubariki. Hata wale ambao hamko Afrika lakini mko huko kwenye mabara mengine, kwenye nchi nyingine. Sio wa Afrika lakini ni watu ambao mko huko na mnanitazama na mnanisikiliza. Na mnapenda huduma yangu. Na mnapenda mimi niwe baba yenu wa kiroho. Basi Mungu akubariki. Usiache kunipigia simu. Nami nitakuombea. Maombezi ni bure. Hatutozi pesa yoyote kumuombea mtu. Ukiamua kubariki, utabariki huduma yako kwa sadaka, kwa hiari yako. Hatulazimishi kutoa sadaka, hatulazimishi mtu atoe sadaka. Lakini utakapouona wema wa Bwana, utakapoziona baraka za Bwana, utakapoona Mungu amekufungua, hapo ndipo ni wewe kama utaguswa kumrudishia Mungu utukufu. Kama utaguswa kumrudishia Mungu heshima kwa kumtolea sadaka, hiyo itakuwa ni mapenzi yako, hiyo itakuwa ni wewe na Mungu wako. Lakini hapa tutakupokea bure na tutakuombea bure. Na Mungu wa mbinguni akutendee mema, nikutakie heri ya mwaka mpya. Mungu akuvushe mwaka salama, usipate ajali katika masaa yaliyobaki, usipate ugonjwa katika masaa yaliyobaki, usipate shida katika masaa yaliyobaki. Bwana wa mbingu na nchi akuvushe salama. Kama ambavyo Bible inasema ya kwamba kwa Mungu ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako. Ninakuombea baraka ya Mungu. Mungu avuke mbele yako. Akuvushe salama, akuvushe katikati ya maadui zako. Na Bwana kusimamie. Na wale waliosema utafanikiwa katika mwaka 2024 wauone wema wa Bwana. Wale ambao walisema hautainuka, hautabarikiwa katika mwaka ujao, wauone wema wa Bwana. Mungu akubariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza. Shalom, shalom. Amen. My Father, only you, my
my protector.